jangu jangu dunga dunga tu point point hiyo hewa. Hey, hizo vitu zikuzi ni tamu bana. Poche kitu. Hey. Kwanza umeivia pum pum. Hey. Sasa hapo kuna ngoma nyetaka kutoa. Ya nani tena? Sasa pindi ngoma za Kenya. Kwenda shenzi ni mbo wenyewe wa shenzi. Hello, unanituzi? Ah, ni mbo alisha iba kitamu. Ah, unanituzi bana. Hata si ndio nimetoka hivi studio nimeisikia tu saa hii. Ah. Sasa pia nilikuwa naenda kushoka. I'm going to go to the house. Nigga shot, nigga die, life move on.